Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you're well and ready for CAF Champions League game. Today, there are going to be games today. And I will make sure that you get quick update. Please do like and subscribe to my channel to get all update. Thank you so much. Moja kati ya mchezo mkubwa leo ambao tunausubiria kwa majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki ni kati ya mchezo timu ya Mamelodi Sundowns watakaribisha timu ya S Belouizdad. Moja kati ya mchezo mkubwa lakini mchezo ambao unahitimisha kundi B katika kundi hilo ambalo timu ya Mamelodi inaongoza kwa pointi 13, wanafuata Belouizdad kwa pointi 6, anafuata timu ya Al Hilal kwa pointi 4 ambayo wa mwisho wao ni timu ya TP Mazembe ambao mpaka sasa hivi wana pointi 2. Kwako tu wewe ambaye muda huu unasubiria kutazama huu mchezo, please subscribe, like na comment ili mradi tuwe wote katika kila habari ambayo sisi tunakuwa tunakuletea. Ni moja kati ya mchezo ambao tunaweza kusema ni dabi kwa sababu timu zote zinafanya vizuri. Kiangalia TP Mazembe wamepoteza mbele ya Belouizdad, lakini vile vile tukiangalia timu ya Mamelodi imefanya vizuri katika michezo yake yote ambayo wamekutana na timu zake hizo ambazo. Ni mchezo mmoja tu ambao wametoa suluhu timu ya dhidi ya timu ya Al Hilal. Kwako mimi nakukumbusha tena na tena hicho kengere ambacho kimekaa alama nyekundu, basi kigongea hapo ili mradi habari zetu zizidi kuwa nzuri zaidi kwako na kwetu, kila kitu kiwe shega ile shegariri.